has love is confidence. Eh? Mm. The things he says and the meanings are totally different. Mm. Sisi naka mbele sa Mungu. Watu mbao nifanya, wanafanya mazambi, hawata wenda kwa mbingu. Kwa mbingu ni juu. Kusiwa chunango. Kwa mbingu ni. Then you know half the words he's saying, no, but he just wings it. Naki kurosisha watu kwa River Jordan, kwa Red Sea. Kanan. Kenda kanan. It seems like you go to his church, my boy, to MBA. Kiyokona moto. MBA Musa Dini. Oh my goodness. Nikuja vipi. Walikuwa Eldoret, sinde? Ila likuwa tutu Bible, ikaenda huko. Mbele ya... Sasa mambi kama hizo ninafanya ka DP vitu zake zinagonga mwamba. Oh, it is exactly 10 minutes.